mambo ya maziwa ambayo tulikubaliana na nyinyi eti tutawapatia milk coolers 25. Mimi nawaambia ndani ya miezi 3 baada ya sisi, baada ya tarehe 10, hizo milk coolers zitakuwa hapa Nyeri County, ndio mambo ya kilimo ya maziwa iweze kwenda mbele. Tumekubaliana jameni? Watu wa Nyeri tumekubaliana? Mimi nataka niwaulize tarehe 9 mwezi wa 8, si mmesikia tuko na mpango? Tumesema tunapanga kupunguza gharama ya maisha kwa kupunguza gharama ya mbolea na mbegu na kusaidia wakulima. Tumesema tuko na Marshall Plan ya hawa vijana wetu, vijana zaidi ya 1,500,000 hawana kazi. Tumesema tuko na Marshall Plan, tunaweka bilioni 200 kila mwaka ili kila kijana awe na ajira, awe na kazi, ajisimamie, asimamie familia yake na atusaidie kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana ya kwamba tuko na bima ya afya. Wewe mwananchi wa hapa Kieni, utaenda hospitali, utatibiwa na utaenda nyumbani bila ya kulizwa pesa, kwa sababu tutakuwa na bima ya afya itakayosimamiwa na serikali ya Kenya, ambayo italipa malipo ya hospitali ya kila Mkenya. Nyeri tumekubaliana jameni? Neguo? Tumekubaliana wera ni wera. Ndiyo? Na tumesema vile tunaweka pesa ya serikali katika kampuni kubwa ya serikali, mwaka huu tutaweka pesa ya serikali pia kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Wewe jamaa wa madukani hapa, wale wanauza sokoni, watu wa bodaboda na wale wengine, tumesema tutaweka bima na tutaweka hazina bilioni 50 kila mwaka ili kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wote wanapata nafasi ya kuinua biashara zao. Nego kana tiguo? Nego dania? Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na ndio tumekuja hapa jameni, watu wa Nyeri, kuuliza kura zenu. Mimi nawashukuru sana, mlinishikilia na Uhuru Kenyatta, si ndio? Tukaunda serikali 2013 na 2017. Ni kweli ama si kweli? Ile kazi tumefanya imeonekana. Lakini tangu huyu jamaa mwingine atutembelee wa kitendawili, amekoroga serikali yetu, amekoroga mipango yetu, hata ile mpango tulikuwa nayo ya Big Four ikapotea. Akatupeleka huko kwa rege, akatuzungusha huko, alafu akaturingia ati nobody can stop rege. Lakini rege ilisimama, haikusimama. Ilikwama, haikukwama. Ndio mtu ya kitendawili awache uganga, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha mambo yake ya regi. Ni kweli ama si kweli jameni? Neguo? Tunaelewana? Na ndio mimi nasimama mbele yenu, watu wa Nyeri, kuwashukuru kwa sababu mmetushikilia. Na hata inaonekana wazi kwamba wale tunashindana na wao sasa wamekubali ya kwamba mwaka huu mtu ya kitendawili tutaweka kwa wilbaro na ataenda Bondo. Ndiyo? Ama mnasemaje? Si mumesikia hata rais juzi, si amesema ya kwamba yeye atakubali matokeo ya uchaguzi na atahandover kwa yule wananchi wamemchagua? Si ndio? Si mumesikia hivyo? Mbeleni walikuwa wanasema ati rais aweze kuhandover kwangu, lakini sasa rais mwenyewe amesema ata handover kwa yule wananchi wamechagua. Si ni kweli? Na pia rais amesema yule ambaye hatachaguliwa aende na yeye nyumbani. Sasa bwana kitendawili, wewe sasa usikie mambo ya rais. Amesema usipochaguliwa wewe usilete fujo, usipange maandamano, usijiapishe. Wewe enda nyumbani pole pole. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Kitendawili si ataenda nyumbani tarehe 9 mwezi wa 8? Nego kana tiguo? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, mwenye kutuambia huyu mtu ya kitendawili ni Mhoroki alikuwa nani? Mwenye kutuambia huyu mtu anaitwa Kimondo ni nani? Si ndio? Sasa Kimondo aende ama asiende? Yule Mhoroki aende asiende?
Ni nani alituambia? Si Uhuru mwenyewe alituambia? Bado tuko na maswali mengine. Tumekubaliana? Tarehe 9 mwezi wa 8 jameni. Tunawaomba watu wa Nyeri mjitokeze ili mpige kura ndio tuweze kutengeneza taifa letu la Kenya. Msikubali wale ambao hawana agenda ya hii Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kenya. Si tulikuwa na debate? Si nilingojea ule mtu akitendawili kwa debate. Alikuja? Mlimuona? Alitoroka au kutoroka? Alikimbia au kukimbia? Aliingia kwa nyasi sio? Si aliingia kwa kichaka? Kwa sababu nilikuwa nimemngojea kabisa pale. Nilikuwa nimempangia sana. Kwa sababu huyu mtu anatusumbua. Nilikuwa na maswali ya kuja kumuuliza. Ama namna gani? Akasikia niko na maswali mingi, akaingia kwa nyasi akatoroka. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri. Tunaelewana? Nilikuwa nataka kuja kuuliza huyu mtu, wewe tangu uingie kwa hii serikali yetu umeharibu serikali yetu. Umekuja ukaharibu mpango ya Big Four. Ukakuja ukasambaratisha mpango yetu. Bei ya mbolea ambayo ilikuwa shilingi 2,800 saa hii ni shilingi 7,000. Wewe mtu akitendawili umekuja kuoroga sisi kwa sababu gani? Nilikuwa nataka nimuulize bei ya unga kabla wewe uingie kwa serikali yetu na handshake. Unga ilikuwa shilingi 90. Saa hii unga ni 230. Wewe ni kiserikali gani ulilete kwa hii serikali yetu? Akasikia niko na maswali mingi akatoroka hiyo mtu. Nilikuwa nimempangia sana. Bahati yake hakuja. Angekiona. Ninyi mnanielewa? Mnanielewa? Sasa. Sasa. Watu wa Nyeri. Mimi nauliza nyinyi. Huyo jamaa alitoroka kwa sababu hana sera, hana mpango, hana agenda. Kwa sababu pale hauwezi kuja kusema kitendawili. Wadipe tunaweza kuja kusema kitendawili? Hauwezi kuja pale ukasema tirim. Kwani timu itaeleweka kwa debate? Tuko pamoja, tuko pamoja. Akaona pale kimeumana, akaingia kwa nyasi. Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Nyeri. Mimi nataka niwaulize. Jameni, mnataka tucheze karata na huyu mtu mwenye hana agenda ya kupeleka Kenya mbele? Mnataka tufanye guesswork na huyu mtu mwenye hana mpango ya kupeleka Kenya mbele? Na unajua baada ya kukosa debate ati alisema hakuja kwa debate kwa sababu wako na shida na mimi. Sasa mimi namwambia bwana kitendawili, haya, hata kama uko na shida na mimi, watu walikuwa wanangojea kuona hiyo debate, walikuwa watu milioni 30. Si ni kweli? Si hata nyinyi mlikuwa mnangojea? Si mlikuwa mnangojea? Sasa bwana kitendawili, hata kama uko na shida na mtu mmoja anaitwa William Ruto, na hawa Wakenya wengine milioni 30, uko na shida gani na wao? Si angekuja kuongea na Wakenya wengine? Lakini hakukuja kwa sababu hana mpango na hana sera na hana agenda. Na ndio mimi nimemuuliza nyinyi watu wa Nyeri. Sasa yule kitendawili ametoroka mimi ati kwa sababu ya maswali na kwa sababu hana agenda. Sasa mimi nauliza nyinyi, mtu kama huyo atawezana na Al-Shabaab? Kama ametoroka mimi, atawezana na Al-Shabaab? Ataweza kusimamia nchi? Kenya hii saa hizi tuko na watu milioni 15 wako na madeni kwa fuliza. Tuko na vijana milioni 5 hawana kazi. Bei ya unga imefika 230. Bei ya mbolea imefika 7,000. Wakenya wengi hawawezi kuafford chakula. Mimi nauliza nyinyi jameni watu wa Nyeri, kweli mkiona hiyo kazi mzito ambayo inahitajika kwa Kenya hii, yule bwana anaweza na hiyo kazi? Yule mtu ya kulala anaweza na hiyo kazi? Ataweza kweli? Mwisho, mimi nauliza nyinyi, huyu kitendawili jameni, mnisaidie nimpeleke nyumbani. Tafadhali mnisaidie. Si mnajua alisumbua Moi mpaka karibu apindue serikali yake? Si amekuja akasumbua Kibaki? Mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza choo, mara anamuuliza nini. Ni kweli ama si kweli? Si amekuja akakoroka huyu Uhuru wetu
mpaka leo Uhuru ajui nani alimpigia kura, nani hajampigia kura. Imagine hatu Uhuru anatuambia atitende tuunge mkono mtu ya kitenda wili. Hata Uhuru saa zingine hako na mcheze. Surely. Yani hata kama tumeishiwa namna gani. Yani tumekosa mtu ya kupigia kweli kura mpaka imekuwa mtu ya kitenda wili jameni. Abana hata hapo Uhuru ametuangusha. Ametuangusha. Hatuweze kupigia kitenda wili. Ama namna gani jameni? Tunakubaliana? Si amekoroga hii serikali yetu. Ameharibu ile Big Four. Bei ya unga imefika 230, bei ya mbolea imefika 1700. Ametusumbua, hajatusumbua. Mumesikia hata ule Kalonzo alikuwa running mate yake. Amemwangaisha Kalonzo mpaka anamfanyia interview. Ati mtu amekuunga mkono mara mbili unamwambia jina yako ni nani? Uko na kitambulisho? Ameenda kufanya, alafu hiyo interview ati Kalonzo alianguka. Sasa mtu amekusupport twice anaanguka interview namna gani? Mbaka Kalonzo siku hizi kichwa nyele imeisha kwa kichwa. Hata huyu mje ni kweli ama si kweli? Huyu jamaa ametusumbua, hajatusumbua. Mnakubali tumpeleke nyumbani? Mtanisaidia tumpeleke nyumbani? Watu wa Nyeri ndio awache kusumbua watu. Hebu nione wala anasema mtanisaidia tumpeleke nyumbani. Harambee! Harambee! Harambe! Harambe! UDA! UDA! Jameni mutajitokeza tarehe 9 mwezi wa 8. Mutajitokeza wiki ijayo. Mutakuwa chonjo. Mutakuja mapema. Mutakuja saa ngapi? Ati saa 12? Hapana. Saa 12 mutachelewa. Mutaamka mapema kidogo. Saa 9 hapo. Unasemaje? Si huyu tutampeleka nyumbani? Huyu wa kitendawili huyu. Ama mnasemaje? Tunamwambia Uhuru, we have no problem with you. Lakini huyu kitendawili hatuwezi kuruhusu mtu mwenye hana agenda. Hakuna kitu amepanga. Rigathi Gachagua. Wape nduru.